cha sherehe za Jamhuri, Wakenya kutoka kaunti zote 47 wameshiriki sherehe za leo. Wengi tuliozungumza nao wakimtaka Rais William Ruto kuangazia gharama ya juu ya maisha. Mwanahabari wetu Josephine anatuarifu mengi zaidi. Kenya, Kenya. Huku maadhimisho ya siku ya Jamhuri yakiendelea kwenye uga wa Uhuru, Wakenya walikusanyika katika maeneo tofauti tofauti nchini kwa maadhimisho ya siku hii. Katika kaunti ya Baringo, sherehe za Jamhuri ziliandaliwa eneo la Kapsoi, Baringo Kaskazini, zikiongozwa na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Baringo Kaskazini, Malak Namai, na mbunge wa eneo hilo Joseph Makilap, ambapo serikali imetakiwa kuwajibika na kukomesha vifo vya mara kwa mara maeneo ya Baringo Kaskazini na Kusini vinavyosababishwa na wezi wa mifugo. Eneo lile ambalo tumetangaza ni hatari, tafadhali keep off, wachia maafisa wa serikali wafanye. Na any bandit on side, muharamia mwizi wa mifuko yetu ambaye ataonekana kwa ile eneo ambalo tumetangaza. Na tumesema jana, direct to the grave. Hatutabembelezana na majangili. Wamehangaisha eneo hili for 50-60 years now. Tumejaribu maneno ya roadshow ikakwama. Hawa na magani? Sasa ile tuko roadshow bandi wakora na limo watu bandi. Tumejaribu vitu mingi. Sasa imefika wakati na ungana na rais kusema kama wewe ni mwalivu unakuja kuwa watu na kubeba mali yao, aki yako ni kukula risasi kama wale ambao unaua. Katika kaunti ya Bungoma, idadi ndogo ya wananchi ilijitokeza katika maadhimisho ya siku ya Jamhuri, huko suala la usalama likishamiri miongoni mwa wananchi. Mimi nakuomba ya kwamba tuweze kupiga reshuffle, tuweze kufanya overhaul ya security apparatus, labda hawa wananchi wanaweza ya kwamba tuna usalama wa kutosha. Basi hilo jambo la askari ambao wamekawia zaidi, wale wamefikisha miaka 3, tutazungumza na makubwa yao tuone suluhisho. Kwingineko, gavana wa Bomet Professor Hilary Barchok, wakati wa sherehe hizo alikiri kwamba taifa limekabwa kwa kiuchumi na kuwataka wa Kenya kuwa wavumilivu na Rais William Ruto na utawala wake. Katika soko la wakulima Limuru wafanya biashara sasa wanakadiria hasara baada ya bidhaa kuharibika ambazo walikuwa wamehifadhi katika maduka yao, zikilenga wanunuzi katika siku ya Jamhuri kukosa wanunuzi. Lakini sasa hii fair, unahesabu fair ya 700. 700 ni unga nitanunua ama ni nyumbani nitaenda? Si hata badala nitumie mama hata kama ni 500 wanunue sukari. Kwa sasa hii hakuna kitu inawezekana. Chichi, Josephine TV 47. Na kikundi cha pili cha